Dominika Kisepo, ni mwenyekiti mtoto mtakatifu parokia mtakatifu Gatadesi Kishari. Lengo na madhumuni ya kuwa hapa, napenda kuelezea kwamba tarehe 27 tutakuwa na siku ya uzinduzi wa mshumaa. Ni siku ya jubilei ya miaka 25 ya mtoto mtakatifu. Parokia yetu imeteuliwa itawasha mshumaa wa jubilei hiyo wa dekania. Na baada ya kuwasha huo mshumaa, tutautoa hapa, kutoka hapa parokia yetu ya mtakatifu Gatadesi Sanctuary, tutaondoka na watoto wetu wa parokia wa mtoto mtakatifu. Tutaondoka hapa kwenda kukabidhi parokia kipawa. Baada ya hapo, tutaendelea na misa tukiwa na watoto wa parokia kipawa. Kwa hiyo basi napenda kuomba wazazi walezi wa parokia yetu Sanctuary, maana hii ni siku ya watoto wetu, ni siku ya mtoto mtakatifu. Naomba mwatoe watoto wenu nyumbani waweze kushiriki misa hii takatifu. Asante. Mpenzi mtazamaji, karibu uangalie TV yetu ya Mtoto ni Malezi kutoka Mtakatifu Yuda Tadei Stakshari. Kwa majina anaitwa Lilian Mbayo, ni makamu mwenyekiti wa utoto mtakatifu parokia. Nawakaribisha, Jumapili tutakuwa na kongamano kubwa la uzinduzi wa mshumaa wa jubilei wa miaka 25 ya utoto mtakatifu. Karibuni sana, TV yetu pendwa inaonyesha kila kitu kuhusu watoto. Karibuni mtusapoti kwenye Watoto ni Malezi TV. Mtaona kila kitu kinachohusu watoto. Karibuni sana walezi wenzangu, kwani mtoto ni malezi na walezi ndio sisi. Na msingi mzuri na imara unaanzia chini wala si juu. Karibuni sana kwenye TV yetu. Mimi ni makamu mwenyekiti wa walezi wa utoto parokia Mtakatifu Yuda Tadei Stakshari. Karibuni. Mendele.